Baadhi ya wadau wakiwemo walimu wamekiri kuwa maandalizi hayaridhishi katika mikakati ya kufungua shule mwakani. Idadi kubwa ya wanafunzi wanaotaka kujiunga na shule za umma baada ya shule za kibinafsi kufungwa ni mojawapo ya changamoto, huku ujenzi wa madarasa zaidi katika shule kuafikia masharti ya Wizara ya Afya pia ukiwa haujatekelezwa kikamilifu. We have been given the privilege or the authority to organize our institutions the best way we can see that we can have social distance. And one way that we may think about is just by organizing shifting lessons or shifting and staggered lessons, staggered learning. Walimu wakuu wa shule za msingi waliokutana leo wakitoa wito kwa Wizara ya Elimu kuharakisha kutoa fedha pamoja na suhula nyingine kufanikisha mipango hii. And it is high time that funding is looked for to ensure our primary schools are run accordingly. We cannot. Waziri wa Elimu Professor George Magoha hata hivyo amesema changamoto zingine zitaangaziwa pindi tu baada ya shule kufunguliwa, na amewataka wazazi kuwa tayari kuwarejesha watoto wao shuleni tarehe iliyopangwa na serikali. Haya yanajiri huku wazazi wakianza kufurika katika maduka ya sare na vitabu kujiandaa kwa Januari 4 shule zitakapofunguliwa. Watoto wako na uniforms za last year na uniforms mingi ziko mpya. Hazijabadilika, hazijazeeka sana, lakini kwa vile wamekaa nyumbani kwa muda mrefu, watoto wamekula, wamekuwa wakubwa, wamerefuka, unapata nini uniforms zenye walikuwa nazo last year haziwatoshi and they are still new. Jijina Magundu, K24, saa moja.